Ibu. Karibu di sana. Yes, kwa jina naitwa Kasmiri kutokea Mac Pro na leo tumehudhuria katika maonyesho ya wakandarasi yanayofanyika Dar es Salaam eneo la Posta katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Na mbele yenu ninaye ndugu ambaye tutafanya naye mahojiano kwa sababu ni miongoni mwa watu waliohudhuria katika maonyesho ya siku leo. Nikukaribisha kwa ajili ya utambulisho. Asante. Kwa jina naitwa Juma Kimwaga, ni mkuu wa idara ya manunuzi kutoka kampuni ya Bill Parts Limited. Asante sana ndugu Juma kutoka Bill Parts Limited kwa siku ya leo kuhudhuria katika maonyesho haya. Wanaokutazama na wanaokusikiliza wangependa kufahamu kwamba Bill Parts Limited ni nani na anajishughulisha na shughuli gani? Asante. Bill Parts Limited ni subsidiary company ya Bill Company Limited ambayo inajihusisha na masuala ya kuuza spare, ambao Bill Parts Limited inauza vitu vya engine, inauza vitu vya cooling system, inauza vitu vya powertrain, inlet and exhaust na frame and body. Kwa hiyo inahusika vitu vingi ambavyo ni vya engine na cooling system, ndio Bill Parts Limited. Na vingine kama hivyo ambavyo nimekutajia hapo ndio ambao inahusika navyo sana. Je, kwa yule ambaye ndiye anakusikiliza kwa mara ya kwanza angependa kufahamu baada ya kujua wewe ni nani, anawezaje kukupata na kisha kupata ni vitu gani ambavyo watanufaika navyo kutoka kwako wewe kama Bill Parts Limited? Asante. Kwanza katika company profile yetu inaonyesha location ambayo tunapatikana. Sisi tunapatikana Vingunguti, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tuna matawi yetu matano, ambapo kuna tawi la Mwanza ambalo linahudumia kanda ya Ziwa, tuna tawi la Arusha linahudumia kanda ya Kaskazini, tuna tawi la Dodoma linahudumia kanda ya Kati, tuna tawi la Mbeya nyanda za juu kusini, na tuna tawi la Kahama. Na katika matawi yote hayo manager wake wote wapo hapa katika maonyesho. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila manager ambaye amekuja hapa ambaye ana kanda yake anakutana na watu na wahusika ambao na anawahudumia wahusika ambao wanahusika na hiyo kitu. Asante sana ndugu Juma. Tunashukuru kwa ajili ya kusikia hayo. Je, nyinyi na wahakikishiaje wale wanaowasikiliza na wanaotamani kuwa wateja wenu kwamba bidhaa wanazojipatia kutoka kwenu zitawasaidia katika shughuli zao? Asante ndugu mwandishi wa habari kutoka Makupo. Sisi bidhaa zetu ni quality kwa katika ubora, kutokana kwamba tunanunua katika kampuni katika nchi ambazo zinatoa bidhaa ambazo ni bora. Tunaagiza spare kutoka Uturuki, tunaagiza spare kutoka Spain, tunaagiza spare kutoka Italy. Kwa hiyo spare zetu ni quality, lakini pia ni affordability, ni price zetu ni affordable kwa sababu tunatoa bei ambayo ni halisia na ambazo ni zenye, na pia tunatamani pia wateja wetu waje wenyewe kununua kuliko kutumia watu wa kati, kwa sababu bei zetu ni rahisi, lakini ukimtumia mtu wa kati ataweza kupata bei kama kubwa kwa sababu ametumia mtu wa middleman. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kwa patupe na mtu na yule final user ili tumpe bei ambayo ni halisi. Lakini pia ni availability, sisi tuna spare zetu ni available, tuna almost item 6000 mpaka 7000 za katapila ambazo ni nyingi mno. Kwa hiyo tuna ni available na vingi tunavyo stock, na kama nimesema kwamba tuna HQ na branch zetu zote pia zina item nyingi sana. Lakini pia ni flexible, sisi huwa tunapatikana muda na siku za kazi, tunapatikana kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku na Jumapili kuanzia asubuhi mpaka saa 1, kwa tupo muda wote kasoro Jumamosi. Asante sana ndugu Juma kwa ajili ya maelekezo hayo. Ni kipi ambacho ungependa kuambia wasikilizaji na watazamaji na wale wanaojihusisha na shughuli za vifaa ambavyo mnyinyi mnaviuza kama wauzaji wa spare za mitambo ya ujenzi wa barabara? Mnawaambiaje wale ambao wamehudhuria katika maonyesho siku ya leo? Mimi naambia kitu moja, na watafurahi sana na huduma yetu, na nataka niwaongezee kitu kingine kwamba sisi tunaweza pia tukawauzia mitambo, kwa sababu tunaweza kuuzia mitambo na tukasambaza spare pia,
tukarudia na mtambo wako kabisa, kwa sababu pia tuna vifaa vya undercarriage, vifaa vya JT, hiyo tunaweza kuhudumia. Kwa tunakaribisha wateja wetu, karibu sana HCL, karibu sana HPL, karibu sana HGL, karibu sana HUL, watapata huduma nzuri sana na watapata bidhaa ambazo ni quality na affordable na availability all the time. Asante sana ndugu Juma kwa ajili ya ushirikiano wako kwa mahojiano haya ambayo tumeyafanya. Tukushukuru sana kwa muda wako na tukutakia kila la heri unapoendelea na maonyesho, na asante. Asante sana ndugu mwandishi, Mungu akubariki sana.